si mi mando a esa mucha, ya no guión, en cambio así a mi chutio a Congo, donde le está ahí. Na walimpeleka kwa nearest clinic hapo archive inajiita Bliss. So kutoka Nyamavila kufika town ilipata hiyo. Na hata wakati maandamano ilikuwa inaendelea, tunajua kwamba ilikuwa maandamano ambayo hakuna yeyote ambaye alileta fujo. Kuna ulikuwa unajua kwamba alikuwa amekuja kujiunga na waandamanaji, tulikuwa najua kama amekuja na kujiunga na waandamanaji sababu alikuwa kazini. So I think hiyo after kazi ndio alikuja kwa hiyo maandamano. Na alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anafanya kwa kasino fulani hapa Halinga. Asubuhi wakati alitoka alikuwa msangamfu, mlizungumza labda? Sikuzungumza naye kwa sababu hatukai pamoja. Anakaa high rise karibu na kazi. So the friend ndiye alinipigia simu, akitumia simu yake akaniambia wakati wametoka kazini walikuwa naenda mahali town, wakaambiana in case of anything tukutane afya center. So wakati walikuwa wamesimama mahali sikujua ni wapi, hapo tu karibu na archive nilitupatiaga. So ile direction walienda kukimbilia hapo ndio alishutia. So wenzake ilibidi wakimbia sababu pia walikuwa nakimbilia maisha yao. So after our police kutoka, ndio au marafiki, rafiki moja ndiye alirudi nyuma kuangalia kwaje, akapata bleed kabisa, akaita rafiki yake mpita njia akamsaidia. So wakaona polisi ni ambaye wakaambia wasaidie na ambulance ama usaidizi wote wampeleke hospitali juu bado alikuwa hai. Polisi alisema wacha akufe huko na wakaendelea na safari yao. So wale ndio walistruggle naye kumpeleka kwa hiyo nearby clinic.